Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitazama sasa hivi, ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki uthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitazama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye screen yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho, ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo alipoondoka hapa ulimwenguni, alituombea sisi wanafunzi ama watumishi wake tuwe na umoja kama yeye na baba yake Yesu alivyo na umoja kule mbinguni. Umoja huo ndio tunataka tuendeleze watumishi wa Mungu. Ndio maana tunawaomba ushirikiano wenu kuiendeleza TV hii ya Injili. Tunahubiri Injili masaa 24 kutumia chombo hiki ambacho Mungu ametupatia. Yesu aliomba tuwe na umoja, na sisi hatubagui wahubiri wa dini zote, makanisa yote mnakaribishwa. Mtusaidie ili kusimamia tuweze kulipia kituo hiki kiendelee kuwa hewani. Utafanya hivyo kwa kuleta mahubiri yako na ulipe kiasi kidogo tu cha pesa, ili kazi hii ya Mungu iweze kuendelea. Mara nyingi Yesu alipokuwa akifundisha alitumia mifano. Mahali kwingine alisema Yesu, "Msiponihubiri, mawe yatanihubiri." Watumishi wa Mungu mnaonitazama, mawe aliyokuwa anazungumza Yesu ni vyombo hivi vya habari kama televisheni, internet na vyombo vyote vinavyopeperusha Injili. Hayo ndio mawe. Na haya mawe yana gharama zake. Na gharama za haya mawe ni sisi ndio tutakao zilipia. Kwa hiyo tunawaomba watumishi, mtupe ushirikiano katika televisheni hii. Enyi watumishi wa Mungu wa madhehebu yote, karibuni mhubiri mahali hapa na muwaeleze washirika wenu watizame kituo hiki, ili tuweze kuinua Injili. Maana lengo letu sio kujenga dini. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Kitakachompeleka mtu mbinguni ni uokovu baada ya kuiamini Injili. Na ndio maana tumekaza mkazo wa kuhubiri Injili ya Yesu katika kituo hiki. Karibu tuendelee kuhubiri pamoja, na Mungu awabariki. Asanteni sana.